Hello guys, so today I'm going to do a bit different story. It's a story about witchcraft, and I'm going to focus on a guy who grew up in a witchcraft environment, a guy who has seen witchcraft in his life, a guy who once also acted as a witchcraft to con people money. Stay tuned. Jina yangu naitwa Simon Munyoke kutoka Kitui County. Mahali nimetoka environment yake ni kama desert, lakini si desert sana. Siku hizi kuna nyesha na kuna mambo ya kienyeji naendelea huko, kuna waganga, kuna mambo mengi. Sasa sijui ulikuwa unataka nikueleze upande gani? Nikueleze umegrow pale kwa mazingira ya waganga. Kwa mazingira ya waganga, hata kutembea nimeenda huko nikiulizia mashinda shinda nini na nini, na nimezaliwa upande huyo. Hata mboma yetu kuna mmoja ambapo ni kama babu yangu na ni mganga. Sasa hebu tueleze ni matukio gani ambayo yametokea ambayo ni ya kushtua sana ya uganga? Ni mambo mengi tumeona, lakini ile ilinistua, kuna jamaa walienda kuiba mali kwa nduka ya mtu. Arabu walikuwa wamebeba miti ama rungu za kuenda kwa ile askari wa usiku ama kuvamia mwenyewe kwa njoo na kwa hizo nduka zake nyuma. Wakati walienda wakakonga gate na njiwe na wakaingia. Arabu ile miti walikuwa wamebeba ya kuenda kwa askari ama mwenyewe, wakaanza kufanya kama kifakio, wakawa nafakia chini mpaka asubuhi wakapatikana hapo. So walikuwa wamerogwa. Walikuwa wamerogwa, inaitwa mbingo. Hiyo inaitwa tego ambayo ilikuwa imewekwa, ambapo mwenyewe yule aliweka alienda kwa mganga akatengenezewa mboma yake, ambapo hata kama wangeiba wangepatikana hapo. Kwa hivyo walipatikana hapo asubuhi wakiwa wanapakia na ile miti wote, na ni watu hapo kwanza wananjulikana. Ya pili, wale waganga ambao umeongea nao wanaleta wanga shida gani na wanalipwa pesa? Kwa wengi huwa anakufa maskini. Ukienda kwa mganga utaona mmoja amejenga. Ni hata ikiwa kuna mmoja utapata akiwa amejenga. Ni 90% wanakufa akiwa maskini, ama unaenda kwa nyumba zao unapata ni sanyazi ama ni hawana yani mwelekeo juu mtu. Ni maskini na anakufa biashara na. Sasa hata hapo nimejiuliza kwa nini, lakini kaona wengine ni kama dhuluma ama sijui ni nini juu huwezi lipa mtu 20,000 na kunje watu kama 100 na hawa hawezi endelea. Kwa hivyo ni kuonyeshana ni kama Mungu anakasirika na mambo kama hayo. Juu hiyo pesa ni kama hizo askari akiongwa huwa mwisho wa kilisaini ama akivutwa kazi anakufa akiwa maskini, ile pesa inaingia mambo ya hospitali na nini. Kwa hivyo waganga juu anachukua uongo na anachukua ni kama dhuluma na ni mambo ambayo ni kama Mungu haitaki, ndio sababu unaona mambo zao zinaendelea vibaya. So Mungu analaani. Analaani, hiyo ni laana kwa vugu. So huwezi endelea ukiwa mganga. Huwezi endelea, hata sisi kama mimi ni mwenyewe nimeenda kwa ganga mara nyingi. Hata siku moja mtoto wangu alikuwa mgonjwa akawa amefura tumbo, na ile kufura alizaliwa ile njia ya kutoa choo akiwa ana. Lakini baadaye nilienda kwa ganga nikauza kila kitu, mpaka kila kitu nilikuwa nafanya Mombasa nikaenda nyumbani. Kwenda nyumbani mbara nikampeleka Kenyatta. Kumpeleka Kenyatta alipona juu ya hospitali. Lakini kama ningeendelea kwa waganga yule mtoto angekufa. Kwa hivyo mambo ya waganga nimekaa surrounding wako wengi kama 100 wale najua hata nimeenda kwao. Lakini hakuna faida na yenyewe iko. Kuna mambo wanafanya yenyewe inakuwa kuna wale wa ukweli kabisa. Lakini ki mahitaji yani ki feel utawapatia pesa, maendeleo yao huwa ni ngumu sana. Ni ngumu sana na sijui kwa nini. Na nimechunguza mimi mwenyewe, ni huwa naenda kwa huyu naangalia, naona hai ako na bibi wawili watatu huku. Ukiangalia hata vile watoto wake wanakaa na bibi wako na shinda tu. Bibi, kwa ushuhuda wako tu, unaona waganga wako na nini ambao wanatumia kufanya uganguzi? Kuna vitu vingi wanatumia, lakini wengi wanazaliwa na hiyo. Ni kitu kama vile unasikia mtu anaenda anasomea mambo ya fadha. Anakuwa fadha, unasikia huyu anaomba vizuri, yani anaomba ikiwa huo ulikuwa mgonjwa unapona. Waganga wengi ni kama huko Kitui nasema, huko Nzambani mtu anazaliwa. Saa zingine anazaliwa na vitu inaitwa mboo, yani kitu akiwa ameshika kwa mkono. Na akisaliwa unasikia amekuwa mgonjwa, mara ameshikwa na wazimu. Kwa hivyo baadaye wazazi huwa wanajua.
wanamganga wana, wanampeleka mali anaenda anakaguliwa na kwa mganga alafu anaanza kutibu. So uganga si kitu, ni kitu mtu anazaliwa. Ni kitu wale waganga wanajulikana kama huko kitu wale tunajua ni mtu amezaliwa, lakini hao wengine fake ni wao, unasikia mtu ni mganga ni uongo. Lakini wale wengi ni ukora. Wale wengi wa kuzaliwa hata ukienda kwake utajua huyu mtu ni mganga. So anazaliwanga ni spirit ama kuzaliwa aje? Unazaliwa yani unazaliwa kama sivile unazaa mtoto, lakini kwa ukiangalia yani unaona saa zingine anaweza kuwa mgonjwa sana karibu mwaka mzima, kila siku ni mgonjwa, ni mgonjwa. Ukienda na wakamba huwa ako na kimila, ukienda mali unaambiwa na wazee huyu mtoto anatokwa na hii, hata unasema kweli alizaliwa na vitu akiwa ameshika. Sasa ndio unawaitia wazee, wanamfanyia, wanamkagua, unamuitia mpaka mkanga mkubwa, anakunja, anaibiwa ile inaitwa kidume, ile ngoma ya kitradition ya Kitamba, anachinjiwa mbuzi ama ng'ombe, alafu ndio anakuwa ananunuliwa nguo, ikiwa ni uta, ikiwa ni vitu vya uganga, anaenda, kuna mali huwa zinauzwa, anaenda ananunuliwa, anapatiwa na wazee, anapatiwa na mganga, alafu anakuwa mganga hapo, anaendelea kuwa mganga. Sasa na mtoto akiwa mganga hawezi zuia akuwe mganga, huwezi zuia. Wengi wanazuia, na ukizuia ndio unaona wanakuwa wazimu, mpaka hata akiwa mkubwa anakuja anatokewa na hizo. Wengi wanazuia, na kuna wale wengine mtu anasema mimi nilikuwa mganga, lakini saa hii tunaongea, mimi akiwa si mganga mwingine anakuwa ni mtu wa Mungu, yani anakuwa ana akikuombea kanisani unapona. Kwa hivyo huwa mambo ni mawili, ukataa kuwa mganga ama ukataa ukiwa si mganga unakuwa ni mtu wa kanisa. So hii posta ambazo tunaonanga hapa town ya mganga wa mapenzi anatatua shida za mapenzi, shida za pesa, huwa zinaveni kwanza nyingi, hata iteko mtu kupotea mtu, lakini kuna hao watao ni wengi wao ni manamba au ni ni conmen. Lakini kuna wale wengine mtu unapata kweli, lakini sana sana hii mambo imekuja na waganga wa Tanzania. Wanjua amekuja na manjina, ni mambo ya pesa. Manjini, na hiyo huwa manjini anaweza kukuambia kitu na ita happen. Akikuambia hii in happen juni, anatumia spirit zingine ambapo ni manjini. Lakini hao wakamba wetu wa huko Kitui, utapata mtu akiwa ameweka posta juu anajulikana kutoka utotoni na mambo zake zinajulikana watu. Kwa hivyo ni mimi uniambie watakamgangani, hakuna posta utapata, lakini mimi nitakupeleka nikwambie huyu anaitwa Kasamuche, huyu anaitwa Kinamasio, huyu anaitwa Konga, huyu anaitwa nani. Hapo ndio utaenda akuambie maneno yako, na hata kulibisha Mtanzania atakwambia 1100 ama 50 ati utapona ni manjini, na kuachia vitu vibaya kwako. Lakini hao wetu atakutibu vizuri, ndio ni traditional, amezaliwa na hiyo kipawa, si mambo ya kujiongezea. So uganga pia ina faida. Ina faida yenyewe. Ugonjwa unaweza enda pale mtu kama alikoroga mali kwingine. Njoo cha huko, hata kwamba hivyo si unajua huko. Ukiwa umerorokwa vizuri kama mimi nimeona kabisa. Watu mtu unasikia amemwona umbo, amemwona nyoka ikiwa imetumwa na anakufa na hiyo. Ikiwa ni umbo unatumwa mapaka unakufa ukianza. Lakini ukipelekwa kwa mganga na awe ni mganga mzuri, atakutibu na utapona na utaridhika. Yaani utakufa. Okay. Na nimeona kuna watu ambao wameenda kidogo alikuwa maskini. Lakini after some time kama alienda kwa mganga anakuwa tajiri. Naye ndio hapo ndio nimekuambia. Waweza kuwa umefungwa usiendelee, umefungwa hata ukisoma usijisaidie, umefungwa hata ukinua ng'ombe zinakufa zikizaa, ama ina mali yako inaenda hivi vya mtoto wako ama bibi yako anakuwa mgonjwa juu ile mali yako hii. Ukienda kwa mganga pale wazuri, atakutibu na atakutengenezea mboma yako, utaona mambo zako zimeenda vizuri. Lakini saa hii wakati huu kuna devil worship, kuna Illuminati. Sasa wale ndio unaona wengi, kijana anakuwa ati ameandikwa, amemaliza university ama form 4, unasikia anauza mayai mbandaye, huyo ako na roli tano. Hiyo ni manjini wanachukua na hiyo ziu la uganga, ambapo hiyo ni kitu ya haraka na inaisha haraka. So wale watu ambao ni maskini unaweza waambia vipi? Maskini, omba Mungu, nenda kanisani uombe Mungu. Na ukiomba Mungu fanya bidii, hata ikiwa umeandikwa nini kazi ya kwa mboma mali hadi kushunga ng'ombe nini na nini na nini, jue kesho ile mshahara ukipata wa kwanza wa pili, nenda ununue mayai, anza kushungusha mayai, nenda ununue kama ile mkokoteni, weka ma fruits, nenda ukiwa kule sokoni unauza, na mwisho wewe ndio unaomba Mungu, utaona atakubariki na utaendelea vizuri. Lakini kujiingiza kwa mambo ya ushirikina, uchawi, manjini, Illuminati, utamaliza mboma yenu na utajimaliza. Njoo hiyo ni miaka mitano ukiwa tajiri, miaka mitano uenjoy, miaka mitano hiyo ikiisha unakufa na unamaliza mboma yenu. So hii mambo ya uganga ni hukumu tu, utaenda chana. Hiyo hata hii unasema ati waganga original huko kwetu.
Mganga hata kutibu leo, sijui huwa anashika nyota ama anashika nini. Ukimaliza siku miezi mitano unaona mambo inaendelea vizuri. Ukiwa miaka mitatu unaona hata mambo zako zimeenda vibaya, ili urudi kwake umpatie pe. Kwa hivyo hiyo mambo nenda kanisani, omba Mungu na ombe Mungu na uokoke, hata mashetani kwa Mungu. Hata ukiwa umeokoka, kuna watu wameokoka na ukiwaroka inakurundia wewe. Kuna damu mbaya. Awanja yenda kwa mganga wanaomba Mungu na wanaendelea vizuri. Damu ya Yesu inaosha mabaya yote. Kwa hivyo watu waingie kanisani, fanya kazi kwa mikono yako miwili, hata ukiwa una kazi omba Mungu na atakupatia njia, atakuonyesha njia. Hiyo ndio naweza ambia watu. Alafu sasa maybe tukimalizia kabisa. Umelelewa kwa mazingira ambayo kuna uganga mingi, kuna waganga wengi. Kabisa kabisa. Umeshuhudia mmoja akifanya uganga yake? Mimi nimeona kabisa, hata mimi mwenyewe nimefanywa mpaka niko na chanjo kila mahali. Mimi mwenyewe nimeenda mpaka mimi mwenyewe nimekaa chini, nimemwambia hivi hivi na akaniambia, "Oh, umefanywa, umefanywa." Nikamwambia ni nini, akanishia 7,500. Akanitibu nikamaliza. Tueleze tuanzie hivi, ulikuwa na shida gani? Shinda ni kuuliza kazi. Nilikuwa nafanya Mombasa, nikianjiriwa na maliza mwezi nasimamishwa kazi. Nikienda pale nasimamishwa na naenda kila kazi. Niliandiriwa kwanza kama hoteli kama sita na restaurant na night club. Arabu wakati huo ninasimamishwa mwezi mmoja, nikipata mshahara naenda kwa klabu na kunywa, klabu nyingine na kunywa, nasimamishwa. Sasa nikaona hapa nimerokwa. Sasa nikaenda kwa mganga kumuelezea, hata si kumuelezea, nikamwambia nataka uniangalie. Akaniambia wewe umerokwa kweli. Nikamwambia na utanifanya nini? Akaniambia nitakutibu kwa na 7,000 sijui na 700 na shilingi 7 na sijui ndururu. Nikamwambia niko na pesa, nikampatia. Akanikanga, akanichanja, akanipatia vitu, akaniambia hata hii yai nenda ukioga unaoga kwa mbeze ni 7 days unaoga unaoga. Arabu 7 days ikisha hiyo yai nenda uikongeshe kwa ngeti yako mahali unakama kwa nyumbani. Yai ikiwa ni yai ikiwa full. Sasa sijui wajua yeye akikupatia, yeye ndio anajua vile alifanya, lakini naona alikuwa ameweka kwa nyungu mahali na kuna vitu alikuwa ameweka pale kama nywele ana sile nini za vindole, vitu vingi hivi hivi, na kuna nini vitu za black kama unga unga black, zingine zimeka kama biscuits zimechanji nini zimepondwa pondwa hivi. Yani akafanya mambo zake, akanifanya, akanioshaosha na miguu, anachukua ile nini inaitwa nini tail, ile ya ng'ombe ile. Mkia ng'ombe akanifanya hivi, akanifanya hivi, akanifanya hivi ikiwa na manji. Hiyo manji alikuwa na ile nguo ndile mnaita na hiyo hiyo nini ya ng'ombe. Sasa akanioshaosha, akanioshaosha, nikaona hapa mambo ni imekuwa mazuri. Sasa wakati nilitoka hapo, hata sikumaliza mwezi, nikapata kazi na nikaona kweli inaendelea. Nikamaliza mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, nikafutwa kazi tena. Sasa nikampigia, kuna venye alifanya ndio urudi. Na nikampigia simu akaniambia ameona mambo zangu zimeharibika ninje tena. Na ninje na shilingi 1,500. Sasa nikaona ni pesa, ni pesa, ni pesa. Ndio baadaye nikaona nikaachana na mambo yake. Hata nilienda hiyo mara ya pili nikamuelezea na nikampatia 1,500, akanitibu tena. Baadaye nikaona mambo imeharibika na mimi nikaachana naye. Kwa hivyo mambo ya uganga mimi si ati kuambiwa, nimeenda mara nyingi na nimeona mengi na hakuna kitu inaweza saidia. So ukaona mambo ya uganga uachane nayo? Nikaachana nayo na kutoka wakati huo mpaka leo sitamani kuambia mtu aende kwa mganga. Hata ukiniambia nikupeleka sitakupeleka. Na mambo imeisha hivyo hivyo hivyo. Sawa, asante sana. Haya, karibu sana. You have just heard from him. There is no need of seeking superstitious powers, the dark forces, just to benefit yourself and to make yourself rich or to frustrate others. Let us live harmoniously. You know, God is faithful to you, whether you are a Christian, Hindu, Muslim. Just be faithful and work hard. There is no need of seeking shortcut to become rich or to change your life or to frustrate others. God has a way of working things.